Basom kodi. Ukiwa na Biblia yako tusome nawe. Wandekwa tumoro matin Samuel mukongo. Wameandika neno kidogo kwa Samueli wa kwanza. Predik wes matendo karya chen. Salasini dogo moja. Kendo kada udi kodi joge no chopo Ziklag endalo maradek. Tena kama Daudi na watu wake walifika Ziklag kwa siku ya tatu. Noyudo ka jo Amalek jo simonjo milambo. Ilifanya kama watu wa Amalek washashangilia kule kusini. Kendo kum Ziklag mege goyo Ziklag kendo wango goge mach. Tena kwa Ziklag wakampiga na wakamchoma na moto. To mon manene kanyo negitere twech kod jiduto jomatindo gi jomadongo. Tena wake walioko hapo waliopelekwa kwa kifungo watu wazima kwa wadogo. Ok negi nego moro. Hawakuua mwingine. To negi kaoge akawa mitgidheo. Ila waliwachukua tu wakaenda. Kendo kada udi gijoge nocho pedala. Tena Daudi na watu wake walipofika kwa boma. Negi yudo kose wange gimach. Walipata ashachomwa na moto. Tumundigi kodi ya uotigi ginyigi nose tere tuit. Na wake zao, binti zao na vijana wao walishapelekwa kifungoni. Eka Daudi kodi jogo manene kode negi tingo duondigi mitigi yuak. Niposa Daudi na waliokuwa naye wakabeba sauti wakalia. Nyaka negi unge giteko moro mariwak. Tena hawakukua na nguvu lingine la kulia. Nose ter mundu Daudi ario kargi etwech. Walishapeleka wake za Daudi wawili kwa kifungo. Mana Ainam nyardala Jezreel. Pengine Ainam binti ya Jezreel. Kod Abigail manichinabal ja Carmel. Na yule Abigail alikuwa binti ya Nabal mtu wa Carmel. Kendo Daudi nodhia raenya. Tena Daudi alishanga sana. Newera nowacho mundu gichiele gikite. Sababu alisema wapige na mawe. Ninge chunyige nelit aenya. Sababu nafsi yao ilikuwa na uchungu zaidi. Kanyato, kanyato oparo ya uote ginyige. Kama kila mmoja anakumbuka wanawake na binti wake. To Daudi notegore kumeje ova nyasache. Na Daudi alijiegemeza kwa Jehova Mungu wake. Kendo Daudi noloo ni Abiathar majadolo maguna Imelek. Tena Daudi akaambia Abiathar mwana wa Imelek. Asai kel efod ka. Na kusihi leta efod hapa. Mi Abiathar no kelo efod ili Daudi kanyo. Abiathar akaleta efod kwake Daudi hapo. Kino Daudi no penjo Jehova wachenea. Tena Daudi akauliza Jehova jambo ya kwamba. Kalao oganda ni anajuki koso. Nikifuata huu mati nitawapata ama. Mino duoke laogi. Akajibiwa ofuate. Newira adiera inijukigi. Sababu kwa kweli utawapata. Kindo maunge kiawa iniudi jogi duto. Bila taswishi utapata watu wako wote. Kamano Daudi nodheo en kodji prapar auchel. Tena Daudi akaenda na watu 1600. Negichopo ya uramar Beshon. Wakafika katika mto wa Jibershon. Kama nejomoko odong chien nobedwe. Mahali wengine waliosalia nyuma walikalia. Jomane tekregi urumo maneo kinyal kalo aurano. Wenye nguvu lao iliisha wangevuka huo mto. Ekitabu marisaya pebichi gangwen. Kwa kitabu cha Isaya 54. Kare matendo apar kona birio. Ndogo 17. Ungegi lulweny muthed marikedo kodi madinyal timigi moro. Hakuna silaha imeandaliwa ya kupambana nawe itakufanya kitu. Kendo ngato kangato mawacho marachi kumie bura nongadene bura ne inu. Tena yeyote anayesema vivaya kwa hukumu juu yako atakatiwa hukumu kwa ajili yako. Jurumi ya ngwen matenda parko na uchen. Warumi 4 mstari wa 16. Gimumi uye nyakabedie. Ni kwa nini imani lazima iwe. Ene ni mundu gikumoku duto oyudu kuwa mwono.
Niposa vitu vyote zipatikane kwa neema. Kendo mondo singro obed gi teko ne koth Ibrahim duto. Niposa ahadi iwe na nguvu kwa mbegu ya Ibrahimu yote. Ne joma nyithinde kuom chik kod joma nyithinde kuom yie bende. Kwa wale watoto wake kwa sheria na wale watoto wake kwa imani pia. Wamosere ekore ya miudhiambo ni. Salamiane hewani jioni ya leo. Aneno kanindo moro nitie ebwo ema. Naona kuna usingizi chini ya ukumbi. Wach mana ng'eyo ni ji nopogore kod dhorangeyegi. Jambo najua watu walitengana na lango lao. Ji obire pap mar dwero. Watu wamekuja uwanja wa kutafuta. Gimidwaro en gimolal. Kinachotafutwa ni kilichopotea. To iga ma gimoro lali pogore. Na miaka kitu inapotea inatofautiana. Wan kod dhako mutwe kitamba tomanyo awi manolande dala igini prabich mokalo. Kuna muke amefunga kitamba anatafuta heri iliyopotea miaka 50 iliyopita. Eka wan ging'ama manyo giri dweche adek manolal. Na kuna yule anatafuta ya miezi mitatu iliyopotea. Jiariogo koyudore ema winjo nyalo pogore. Wawili hao wakipatikana ukumbini usikivu inaweza kuwa tofauti. Kendo kata no kelni kombe mag plastic kombe mibede kaji yoyengore maber bet nyalo pogore. Tena hata kama uletewa kiti ya plastiki watu wanajigemeza vizuri kuketi inaweza kuwa tofauti. Ini nyalo beda lewa kangat maduo uo kagengwe. Unaweza kaa kwa enje ni kana kwamba unataka kutoka mbio. Nyasaye Mungu kwetu Zakaria kuyer morwa kagiweche mabe. Mungu wabariki Zakaria mwana wa Uyera aliyenikaribisha na maneno mema. Ukinyi saa para gareo na winyo kipunjo nyasaye mangato nyalo bedo go. Asubuhi saa 12 nilisikia wakifunza Mungu mtu anaweza kasalia nayo. Gido wili majatich nyasaye majasoba. Kupitia wakinywa wa wili mtumishi wa Mungu mzaliwa wa Suba. Sabit nyasaye no wiro Jeremia mawudo galo. Satano Mungu akampaka Jeremia mwana wa Ogalo. No punjo nyasaye manyalo lero giwasiki joka ngato. Akafundisha Mungu anaweza kangania na wabadui wa kina mtu. Kinga Marek angene ni chokene. Ukiwa mwerevu najua uliweka kijiti. Anbe nyasaye oke okay, laudhi ambo. Nami Mungu amenileta jioni. Mundo wachaku wagoe mbaka, wachorkeyu. Ili tupige gunzo, tupeleke tena kidogo. Nyuru na wanka, kodija umala. Hapa tulikuwa jana na mwana wa umala. Ho, ebuwa emani, na watu nien pap, miloke lodge. Kwa tika chini ya hiu kumbi nilisema ni mahali wanabadilisha mamlaka. Kataka na teo wangamos ebo ema munu mokono teme tonotamogi. Hata nikeweka macho yangu chini ya ukumbi pole pole wake wengine walijaribu lakini ikawashinda. Lote miloko enigima nose enigima nola ukikodu pinyiru wa tomoro. Ushindi nao banilishwa ni kitu ilibadilishwa na ufalme fulani. Hive kuri nuwe murie dalano tea pinyi kadako matuon madua loko lote. Nawe pio kapatikana kwa hiyo boma ukainuga kama mwanamke shujaa hata kubadilisha hiyo ushindi. Locho kinuwa na mawete group. Ushindi ataki yule anatembea kwa umati. Unwaro dhako katanichua mawacho ni wadom kenda. Anataka muke au mume anasema wacha ni baki peke yangu. Wene katakata likagimu riore korango kamodhe ye. Ye hata akinama akitazama anako kwenda. Kone nuka kamodhe ye nitie gode matuenyo tek. Anaona anako kwenda kuna milima ngumu kukwea. Kendo eriwaka wankodu mine mpigo gweno. Tena hapa kati yetu kuna wake waliofuga kuku. Pogweno nyalo uok etonge kae nginyetina pare lwete. Na kuku inaweza toka kwenye yai yake ikiwa na watoto 10 mkononi mwake. Muwep kone ge keo nedo tukukinyi kao ngigi moro mibolo ne machalika chie moe laro. Atembe nao asubuhi kama kuna kitu lio mrushia nje kama chakula. Hey, odhiambo paunio ninguwe manade. Jioni hii kiwanje nafai nenewe kwa ina gani. Pogweno ninyalo uoto genye tende ya par kachie lori tutenga menja siki nye tende maeno kogi. Na wiyo kuka naza tembe na watoto wake 10, yo kifaranga wake 10 kama anaangalia mwewe na watoto wake mmoja akunaye. Kata na ukimie chimo, tonya lubi yero nenye tinde. Na hata kama huku mpa chakula anaweza kuenda kufumulia watoto wake. Mwuyu ni chimo, moketi ya donye tinde, gimagi chima
wangu duogu kodi giko yen. Na apate chakula pele kwa midomo ya vifaranga wake na warudi kama wameshiba. Hey, wani kone nala, makatete moyaro, nanyikuwa minu tongegi maluiti gikie. Kuna boma ata kama unajaribu kuifungulia kwa watoto wako na kuna mahali unafikia. Gige nala no, wasigu notero mabor, makate ya rogo ala, toki gikie joko. Vitu ya hiyo boma, maadui walipeleka mbali, hatu kijaribu kuifuata na biashara, haufiki kuipata. Pauli bilolore, kaka natodua yoro nenye kuwa minu. Hii kiwanya itashindana jinsi mtu anataka kung'ang'ania kwa jukuu wa mama yake. Etwani kone dala, makiyero, nenye kuwa minu tuluiti gike kodo. Kuna boma, ukitafutia kwa jukuu wa mama yako, mkono wako inafika kwenye mwiba. Miyune kakudo rado giluiti, mochwa yomewe ugimane imanyo. Upate mkono wako imekushikana na mwiba na ukawala mkono wako inafika kwa jiwe. Papa bero brudo mnewegi, eo diambone. Wanya ni njema itasalia wenyewe kwa hii jioni. Na uwepa, mitlot, minuero loko. Nilinena katika ufalme nataka kubadilishwa. Imanyo tuon, ikindu tuoni. Wanatafuta ndume kati ya mandume. Njili weyelo samarat. Njili tunawiri wakati mbaya. Kama unudongi kitambaye wige, tolochola. Kama wanawake wamebaki na vitambaa kichwani na ushindi imepotea. Injili weyelo samarat. Njili tunawiri wakati mbaya. Katuni olokore raia. Kama mashujaa wamekua kama raia. Wero dhako manu kodunga ilwete. Inataka mke akuna mkongojo mkononi. Wawache ni kateli gimikao. Anasema hata kama inachukuliwa na nguvu nitachukua. Tuo masai wa socks malo. Wapi waume wanevuta socks juu. Ni watu ni gwengwa, gweng makabe yete. Aseme kijiji yetu kuipita ni ngumu. Amoria uweo kaja duma ndege nika. Na furaha na nena kama mzee ndege yako hapa. Manudi tuo mwage anyola che. Ni mzee tunatoka naye katika ujao moja. Ena nyola mudo mchien ma loyu wa goro. Ni hile ilibaki nyuma ikavuta mkia. Matako mwono nyola nyola nyafi. Mawui, mawui neno gigipo kwa mwere gerat. Mwanamuke anazalisha mtoto kijana mpaka afike kujua baya na nzuri. Mkugi kendalo, mwone gukeli nyafi manyako mwono medichi wudi. Wakati inafaa kuleteba na binti ya awe mkaza mwana wako. Piyo doko dhio porge dhako mwono mambasi ni. Upate amekuja na mwanamuke anatoshana na awe kwa mwaka. Mugole senta mwodi okone dala. Ametoa kwa senta hende amjengee boma. Ochako ken, ikumitie kogo. Anaanza kuoa ama ndoa na mahali wanamaliza nayo. Pernel marjo dongo. Iyo ilikuwa ni ya wazee. Hilo kakijano chako ken giyorter. Unapata kijana anaanza kuoa na kurithi. Todako mambasi nino, po watu newete moko mochaju guwie. Na huyo mama rikalako na mwambia maneno mengine amechaji nayo kichwa yake. Wakibidu aruhuni no, todako no, watu nini aruhuni leo kamanyo. Ukienda kutafuta huyo kijana wako, huyo mama anasema mwanangu sikumtafuta. Ele mano manya. Ni yeye aliyenitafuta. Piyudu kuger kapaka manyo. Unapata ni mkali kama paka aliyojifungua. Vyababru uweo kuma lot me dok om. Jioni nitanena kwa ufalme naenda kupokelewa. Wanigi lot me loko eka wanigi lot me the om. Kuna ushindi inapinduliwa na ile naenda kuletwa. Hakuna wadhi omugi wa manola. Leo tunakuleta vitu vyetu vilivyopotea. Papa bero biudonko duwegi udhiambo. Wanya ni njema itabaki na wenyewe na jioni. Wabiru neno jopaba jumapila agango. Wanataka gharama mtu amepiga aseme jumapila rejea na nini. Muma watu liendalo Daudi kodi ndalo Saulo. Agani inasema wakati wa Daudi na wakati wa Saulo. Muma watu niliwe njenitie tenilwe njimara ndalo momedore. Agani inasema kulikuwa na vita na ni vita wakati imesonga. Jago wanike dhako more boema toranga. Jioni tuko na muke kwenye ukumi na lango lake vita imeongezeka. Lwe ni koe, tonya pina mwenye walobe lwe.
Sikia kama unaanza kuvaa nguo ya ujasiri. Hata yule maneka baba wasiki ukebe kubo. Hata jeo ulipita nao unasikia madui wako wameweka mwiba. Wachele satani ukabaka mikete kubo neva bire. Yes. Amia shetani sitaenda kana bali weka mwiba ndio unakuja. Halo zako majaganga. Mawinyo kosa wako rekodi lepolo. Inataka yule mwanamke wa asira anasikia sikia amejivisha na nguo za bingu. Endalo Daudi kodi ndalo Saulo. Wakati wa Daudi na wakati wa Saulo. Ubiamo kale lwenyu pogore. Jioni kumevita ni tofauti.
pinyo Filistia. Nijema lele katika inche wa Filistia. Waligi mono manoe waro. Kuna wake walio wacha uokovu. Waligi mono manoe utiyo nenya saa. Kuna wake walio kutumikia Mungu. Wabiyo timo grupu kijo chama. Akena kufanya grupu na watu wa kikuni. Pesa magi chama gino uo kamerika. Pesa ya kikuni ya li tarakuli Marekani. Toka nepoko kete ndenge kubile Afrika. Na kabla nyeba kwenye nenge iji Afrika. Ukingeo kima wasungu na watu ne pesa. Awelewe kenye wazungu elia.
gimomia wewe.